So mimi tu nataka niseme hivi. Juzi tumeona utofu wa salama hapo Laikipia. Tunapoongea saa hii, watu wetu wengi wanaendelewa kuangamizwa hapa North Rift, hapa Elgeyo Marakwet, upande wa Kerio Valley. Tuna taarifa ambazo za kuaminika karibu watu tano wameangamia na mali ya wananchi hapa Kerio Valley. Tunakumbuka waziri Matiangi ambaye anatakana kuwa waziri wa usalama alikuja kule Elgeyo Marakwet akawahakikishia watu Elgeyo Marakwet hasa hali ya usalama ambayo iko tete katika sehemu ya Kerio Valley, akahakikisha ataweka usalama wa kutosha. Tunapoongea watu wetu wanaumia hapa Kerio Valley, hapa Elgeyo Marakwet County, na ili hali serikali hasa waziri wa masuala ya ndani Fred Matiangi akiendelea kufanya siasa na usalama. Tunataka tuambie yeye, let us make security a professional work. If you don't think you can fix the internal and homeland security of this country, you better resign and join politics. Kama umeshindwa kuchunga raia wetu, tafadhali wewe toka kwa ofisi kama waziri wa usalama wa ndani, ukuje hapa nje ufanye sisi siasa. Tulikuona juzi ukitoa maaskari katika ofisi ya naibu wa rais. Na naibu wa rais amesema ni sawa. Tunataka hiyo rege ulitoa na GSU, wale uliwatoa huko kwa ofisi ya naibu wa rais, leta hapa Elgeyo Marakwet wasaidie sisi kuchunga raia hapa Elgeyo Marakwet ambayo upande wa Kerio Valley. Because that is where security. If you don't think you can no longer, then I don't think we'll go there. So tunaambia waziri wa masuala ndani awache siasa, concentrate na kazi yake, awachana anat